leo tumeanzisha kiwanda mpya ya mambo ya mchele ili watu wa Kisumu wasipeleke tena mchele yao mpaka Uganda. Mchele ifanyiwe milling hapa Kisumu. Na tuwache kuagiza chakula kutoka nje. Chakula tuwasaidie wakulima wetu. Watuzalishie mahindi. Watuzalishie ngano. Watuzalishie mchele. Ili tuweze kuwa na food security, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Hiyo ndio kazi mimi nimekuja asubuhi ya leo.